Hujambo popote ulipo mtazamaji, natumai hali yako ni shwari. Sisi tu wazima na salama salimini, natumai uliko ni kwema. Hapa ni kwema na ndio tunawanda hewani kikiwa kitambulisho na taashira ya kipindi Mawimbi ya Lugha. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako na kupachana pachipachi kama nyanya kwenye pakacha. Waswahili wanasema ukiona mavundevunde angani huwa ni ishara ya mvua kunya. Ndio hii inaanza anza. Ilivyo desturi, wimbo huja ngomani. Kwa hivyo naomba kila mmoja shike kikwiro tuweze kuisakata ngoma hii. Aliote naitwa Kako Kelo Kevin, nikiwa nahodha wa kipindi. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunazamia uandishi wa Insha. Walimu wanajua pofari na fasaha wamekwisha jipweteka studioni kufanikisha udadavuzi wa mada hii. Tunaye ndugu Philip Opetuh, ni mwalimu mwandamizi vile vile mwandishi kutoka shule ya Pefa Dunholm hapa Nairobi. Vile vile tunaye mwalimu Peter Gitau wamekwisha jaja studioni, naomba nitangamane nao. Mwalimu Philip Opetuh. Naam. Habari za leo? Njema sana. Natumai sijakosea. Kwa sawa. Naangalia kuhakikisha ikiwa nimegonga ndipo. Sawa. Naomba ujitambulishe nisije nikakupaka mafuta ambayo sija. Sababu ukishasema jina langu. Naam. Mimi naitwa Bwana Philip Opetuh. Naam. Mwalimu ambaye amefundisha Kiswahili kwa muda mrefu sana. Naam. Na pia kando na kufundisha Kiswahili, mimi ni mwandishi kama unavyoona hapo. Naam. Naandika vitabu kadhaa kama vile nimeandika novela. Naandika mashairi pia. Na pia vitabu kadhaa. Hicho kinaitwaje? Kitabu hiki kama unavyoona kinaitwa Chanda Chema. Naam. Chanda Chema ni kitabu ambacho nimeandika kuwasaidia wanafunzi wa shule za msingi hususan madarasa ya juu. Naam. Wakisoma watakuwa waandishi wazuri wa Insha. Bila shaka mwanafunzi yote ambaye atasoma kitabu hiki bila shaka hawezi kukinai na atakuwa chanda chema katika maisha yake ya sasa na baadaye. Naam. Na hiki Bwana Gitau ni chako cha tajiri maskini au maana sana. Naomba Bwana Gitau ujitambulishe. Nashukuru sana Bwana Okelo. Mimi ni mwalimu Gitau, mwalimu ambaye ana tajriba pana ya miaka na mikaka. Na nashukuru sana kwa mwaliko huu ili tuweze kulibingirisha kurudumu la Kiswahili hasa katika uandishi wa Insha. Nitangulize kusema kwamba Insha katika mtihani ya kitaifa, hasa mtihani ya darasa la 8 na kidato cha 4, kuna mtihani unaorejelea swala la Insha. Na ningependa niseme hivi kabla sijasonga kwamba ni vema tujue kabla ya kujiuliza uandishi wa Insha unahusisha nini, tujiulize Insha ni nini haswa. Na Insha kwa kawaida ni mtungo tu. Mtungo wa kubuni ambao unahusu kitu fulani, hali fulani, au mahali fulani. Huenda labda wanaorejelewa ni watu waliohai, watu walioaga, au watu wa kufikirika. Na katika kuandika Insha kuna baadhi ya masuala ambayo tunafaa tuyaangazie. Natarajia kufikia mwisho wa kipindi hiki mpenzi msikilizaji na mtazamaji ataweza kuwa amepata maarifa yanayofaa. Naam. Na pia natumai mtakuwa mnaeleza, kuna mtahini mmoja aliniambia kwamba mtahini akidhihirisha kwamba alifariki katika Insha kwamba atapata sufuri katika Insha hiyo. Kwamba akiambia kwamba alifariki, kwamba yule mtahini ambaye anaandika Insha alafu akidhihirisha kwamba amefariki. Kwa mfano kuna Insha ambayo inasema hapo ndipo nilipo, labda aseme hapo ndipo nilipobaini kwamba alikuwa nimefariki. Basi jinsi umesema kwamba yule ambaye ni mwandishi na tuseme kwamba kama ni mhusika mkuu, basi mhusika mkuu hastahili kujiua katika Insha, kwa sababu akijiua basi inaonyesha kwamba Insha yake inastahili kufika kikomo. Hivyo basi si sawa. Na labda nikiendelea kuzungumzia jinsi mwenzangu amedadavua kuhusu Insha. Wanafunzi hawawezi kuandika Insha kama hawajui maana ya Insha. Na amesema vizuri kwamba Insha ni mtungo ambao huandikwa kwa lugha nathari kuhusu hali ama mtu ama kitu fulani. Labda wasikilizaji wanajiuliza lugha nathari ni lugha gani? Lugha nathari ni ile lugha ya kawaida, kwa sababu ukiandika Insha lazima utofautishe baina ya Insha ambayo lugha ya kawaida na lugha ya kishairi. Hivyo basi wewe mwanafunzi ukiandika Insha tumia lugha ya kawaida jinsi inavyotumika katika novela, riwaya na kadhalika. Na pia nikiendelea, mwanafunzi anapoandika Insha ni lazima kama ibada atumie lugha sanifu. Sarufi lazima zingatie kuhakikisha kwamba anatunga sentensi ambazo ni sahihi. Na pia wakati wa kuandika Insha
mwanafunzi anastahili kuteua msamiati wake vilivyo. Kwa mfano, mara nyingi mimi huambia wanafunzi wangu, kwa mfano unaandika insha kuhusu mechi, anastahili kutumia msamiati kama vile referee ama penalty ama kipenga, wala si wakati wa kuandika kuhusu mechi unaanza kutumia vile, kwa sababu mechi si harusi. Naam. Bwana Gitau. Ah, nashukuru sana kwa kauli hiyo ya mwalimu kwamba amerejelea sehemu muhimu. Kuna katika uandishi wa insha, mwanafunzi lazima atilie maanani vipengele vifuatavyo. Kuna swala la maudhui, maudhui ambayo huwa ni alama 20. Na katika maudhui ni sehemu ambayo ni muhimu sana ya uandishi na udhirika sana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo ikiwa mwanafunzi ataandika insha yake, lazima kwanza ajiulize, je, itarejelea maudhui gani? Katika ulimwengu wa sasa kuna maudhui mazito mazito. Kwa mfano, ikiwa mwanafunzi atazungumzia kuhusiana na ndoa za mapema, ukeketaji, zungumzia masuala ya ukosefu wa usalama na kule kushirikiana, anayesaisha kazi yako tuna kwamba unazungumzia maudhui mazito. Kwa hivyo swala la maudhui huwa ni alama 20, na ni swala ambalo walimu pamoja na wanafunzi wanafaa kulitilia maanani sana. Vile vile ametaja swala la msamiati, kwamba ikiwa unazungumzia swala la ukeketaji, kwamba ukeketaji uzimwe, je, ni msamiati gani ambao utatumia? Kwa mfano, zarejelea swala la kupasha tohara, utarejelea swala la kisu cha ngariba, kuna misamiati kama vile chuna njongo, iliyo na maana ya kupasha tohara. Kwa hivyo mwanafunzi lazima afahamu hilo. Vile vile kuna swala la mtiririko na mshikamano. Sehemu hiyo hubeba alama 5. Alafu mwisho kuna swala la muundo na mtindo, alama 3. Kwa hivyo ikiwa mwanafunzi atangazia sehemu hizo 5, hizo 3 haswa ambazo zimetaja, nasema kuna maudhui alama 20, kuna msamiati alama 12, kuna mshikamano na mtiririko alama 5, alafu mwisho kuna mtindo na muundo, basi yule mwanafunzi atakuwa amelenga ndipo. Naona sehemu iliyo na uzito ni maudhui. Naona sehemu hiyo ina uzito sana, kwa sababu kama alivyotanguliza kusema mwalimu, tunatumia lugha ya nadhari, lugha ya moja kwa moja, kwamba umuhimu wa insha si kupamba. Umuhimu wa insha si maneno magumu magumu mazito mazito, istilahi mbalimbali. Umuhimu wa insha ni kujieleza. Ikiwa mwanafunzi ataweza kujieleza kwa lugha ambayo inaeleweka, basi itakuwa amelenga shabaha. Kwa hivyo anaweza kupamba, lakini hakuna maudhui anachosema, hakuna anachosema. Naam, si mwalimu kwanza nampongeza kwa sababu yale ambayo anazungumzia ni masuala muhimu sana katika uandishi wa insha. Na kila ambacho sisi walimu tunastahili kusisitiza wakati ambapo unafundisha insha, lazima tuzungumzie masuala maudhui. Kwa sababu ni kama nusu ya insha, kwa sababu alama 20 si alama za mchezo. Hivyo basi yule mwanafunzi ambaye anapewa swali la insha, umejua insha ni kama swali. Mwanafunzi ambaye anajibu swali hilo kwa usahihi, basi atakwangura ama atapata alama zote 20 za maudhui. Mfano tu, kwa mfano, iwapo umeambiwa andika insha kuhusu faida za miti. Mwanafunzi anastahili kuelezea hoja zake bayana kuhusu faida za miti. Na wala si kuanza kuandika kuhusu faida za maji. Hivyo mwanafunzi ambaye ataandika kuhusu faida za miti, basi alama 20 za maudhui atazipata bila shida. Naam. Kwa hivyo lazima alenge mada pia. Kulenga mada na maudhui ni jambo muhimu sana. Naam. Bwana Gitau. Labda nimtilie podo aliyosema. Niseme kwamba uandishi wa insha ni kujieleza. Kuna wakati fulani enzi zile kulikuwa na kasumba kwamba ule ubabe wa babe kutumia maneno magumu magumu, misamiati mizito mizito, ambayo hata anayesaisha inamlazimu kutumia kamusi, wakati umepita na wakati. Nakumbuka tulikuwa na kasumba ya kutanguliza methali. Kwa mfano, nasema kwamba magalacha wa lugha waliobugia munyu kutuzidi sisi vibushutu wa lugha, tujidhania kuwa twajua, hawakona udhabina dhabina, walipokulikuntu haraka haraka ina baraka. Unapotazama maendelezo hayo yote, hakuna kujieleza, amejieleza. Natumia tu maneno ambayo hayana umuhimu wote. Kwa hivyo ni vishindo tu pale bwana. Vishindo tu vile, na tumesema kwamba katika ulimwengu wa sasa wanafunzi tu ataje moja kwa moja. Akina wahenga tuache na wao. Sema kwamba nilibaini waziwazi kuwa haraka haraka haina baraka. Naam. Kwa hivyo madoido mengi waachane nayo. Hayafai. Naam. Hayafai kabisa. Naam, mwalimu. Naam. Alafu labda tukiendelea mbele, ningependa tuangazie na kuchanganua sehemu za insha. Insha kuna sehemu gani? Sehemu ya kwanza ni kichwa. Kwa hivyo mwanafunzi akiandika insha,
And kama tu kitabu, vitabu vyote vina vichwa. Kwa hivyo mwanafunzi akiandika insha, kuna kichwa ambacho anastahili kuandika kwa kutumia herufi kubwa, na kichwa hakifai kuzidi maneno sita, alafu anastahili kupiga mstari. Lakini najua kuna walimu ama wanafunzi ambao wanasema kwamba kichwa si lazima. Basi katika mtihani wa kitaifa tunashauri wanafunzi, iwapo labda unatashwishi na unajua kwamba huwezi kulenga mada hiyo ambayo umeandika, basi usiandike kichwa. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ni kichwa, alafu sehemu ya pili ni utangulizi. Kwa hivyo utangulizi ukiandika insha, jambo ambalo ningependa kulisema ni kwamba unastahili utangulizi wako unastahili kuwa na mvuto na mketo, ile yule ambaye anasoma apate hamu na hamasa za kusoma insha hadi tamati. Alafu baadaye pia kuna sehemu ambayo ni mwili. Mwili wa insha, kaka yangu amezungumza kuhusu maudhui. Kwa hivyo mwili wa insha ni sababu yako ya kuandika. Kwa nini unaandika insha hiyo? Kwa hivyo sema ambayo utaelezea maudhui na sababu na shabaha ya kuandika insha yako, utaandika katika sehemu ambayo ni mwili wa insha. Alafu bila shaka kuna tamati ama mwisho. Pia unastahili kumalizia mwisho kwa kutumia, labda unizatumia methali, na pia lazima mwisho wa insha iwe mwisho ambao unavutia sana. Kwa hivyo mwanafunzi na mwalimu, wale ambao wananisikiliza, lazima utambue sehemu hizo ambazo nimetaja za insha. Naam. Bwana Gitau, kichango kuchangizana. Nakwambia. Sema hivi, amerejelea sehemu hizo tatu ambazo ni muhimu sana. Lakini alisema kwamba ikiwa ni kichwa, kwa mfano ikiwa ni swali la insha, naikumbuka siku hiyo jinsi alivyoingia nyumbani baba, alafu kuna zile alama za dukuduku. Hilo ni swali letu. Ikiwa mwanafunzi ataandika insha yake na hisi kwamba atapatia insha yenyewe kichwa, ni sawa. Ikiwa hataipa kichwa, ni sawa. Kwa sababu wakati mwingine utapata kwamba kichwa ambacho ametoa pale ni tofauti sana na kisa ambacho ametunga. Kwa hivyo atakuwa anapata alama aza chini sana. Kwa hivyo wanafunzi wasisitizo kwamba ikiwa utapata mushikli, utapata kizungumkuti kuteua kichwa cha insha yako, basi usikiandike kibani. Vile vile merejelea utangulizi. Utangulizi sehemu muhimu sana, kwamba utangulizi wako unafaa kuwa wa kuvutia. Utangulizi ambao unamteka bakunja anayesoma insha yako, kwamba awe na ile hamu, umamshie mwasho mwasho, ile hamu ari ya kutaka kuendelea kusoma insha yako, ili ajue ni hasa unachozungumzia. Kwa hivyo ikiwa mtangulizi wenyewe utakuwa wa kuchusha na kuchosha, basi anayesoma insha yako atakuwa na mtazamo hasi kuhusiana na uandishi wako, kwamba atachoka hata kabla kukamilisha kusoma. Atakuwa tu ataweza kujua kwamba huyu ataniposoma sitakuwa na kule kuridhika. Na hiyo ndio sababu tunaposaisha insha zao tunaangazia sana sehemu ya utangulizi. Ikiwa utangulizi umelenga ndipo, basi tunakuwa na ile amani ya kwamba kiwiliwili chake iko sawa na hitimisho iko sawa. Acha nitoe kauli yangu sana na hitimisho. Wanafunzi wengi wana mazoea ya kuandika kwamba siku hiyo sitawahi sahau hadi nitakapopatana na mabaki ya damu na Hawa. Naam. Hayo ni maswali ambayo yamepitana wakati katika ile mwingo wa sasa. Atapatana nao wapi? Atapatana nao wapi? Unaona? Au maswala mengine ambayo haileti mnacho, hayana ubunifu wote. Kwa kawaida mimi usisizie wanafunzi wangu katika sehemu ya hitimisho, haya yako ya mwisho, tueleze ni funzo gani tunapata kutokana na uandishi wako. Labda nimezungumzia mwanafunzi ambaye alipokuwa shuleni alikuwa kila za damu, hakuwa akiwasikiliza walimu, alikuwa sikio la kufa, hatimaye akachana masomo, akaenda mjini, mji ukamkumbatia, anasa zikamnasa, baadaye anajipata ameugua virusi. Pamoja na hilo kutia msumari moto kwenye kidonda, ana ujauzito. Tueleze katika aya yako ya mwisho ni funzo gani? Je, wazazi unafaa wajifunze vipi? Watoto unafaa wajifunze vipi? Basi mkiwa mwanafunzi atakuwa ameandika vile, yule mwanafunzi anapata apate 40 chini ya 40. Naam. Mambo unasaisha tu mwenyewe ukitabasamu. Tunakuwa na mahanja mwenye furaha. Mwalimu. Nadhani kufikia hapo ni wakati mwingine pia wanafunzi wanafunzi wanajiuliza insha nzuri ni gani? Insha ambayo ni faridi, insha ambayo ni sheshe, ambayo jinsi mwenzonga amesema, mwanafunzi ambaye akiandika insha kama hiyo anastahili kutuzwa alama takriban zote ni insha gani? Basi kuna hoja ambazo unastahili kujua. Kwanza nimesema insha nzuri ni insha ambayo
kichwa kimeandikwa kwa herufi kubwa na imepigwa mstari iwapo mwanafunzi ataandika kichwa. Na alafu jambo jingine pia, insha ambayo imeandikwa kwa hati nzuri, hati nadhifu ambayo inasomeka kwa wepesi, kwa sababu wengine wana matatizo ya macho. Hivyo basi ukiandika hati ambayo haisomeki, yule ambaye anasahihisha anaweza dhani kwamba kila ambacho umeandika si kizuri japo ni kizuri. Alafu jambo jingine, sarufi. Mwanafunzi anastahili kufunzwa hadi awe na umilisi wa sarufi kwa kutawala ngeli zote, azijue, ili wakati ambapo anatunga sentensi zake, sentensi ziwe sahihi akizingatia ngeli. Sasa mwalimu, acha nikukate, tuende mapumzikoni. Asante sana. Utakuwa unadadavua zaidi. Asante sana. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia uandishi wa insha. Tunapumzika kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde. Selelea papo hapo.